Jafari, na maana usikia. Wewe unasemaje wewe? Mbona niacha hela kula afu unataka kuondoka? Hela kula zinatafuta. Sina hela mimi, wewe vipi? Watu kama tunasumbuana. Yaani Jafari ndio anasema ninayo mimi. Wewe ukiona kama hapa pakufai, rudi kwenu. Nawalisha. Mnajenga choo. Wewe tuna muda gani humu ndani? Miaka inazidi kwenda. Upo tu wewe na mdogo wako anawalisha hapa hata kuzaa uzai. Hivi hujui kama mimi nahitaji kuwa na familia? Chana na mimi wewe. Wewe vipi? Hela. Tafuta hela kama unaona. Tafuta naweza kwako. Unaweza penda mke wa mtu bila takujali hisia za mumewe. Wanawake wazuri mapenzi hawajui, ila wenye sura mbaya ni balaa. Kitoto kinacheza chura balaa, ila cha ajabu kitandani ni gogo. Wanaume wanavibamia, wanawake wanapenda tango. Usishindane na ulipotokea. Unaweza kumpenda mtu asikupende, anayempenda simpende. Unaweza penda mke wa mtu bila takujali hisia za mumewe. Wanawake wazuri mapenzi hawajui. Unajua nini langu? Mimi kuna mwanamke nampenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Yule mke wake Jafari, mimi nampenda vibaya mno. Uwezi amini, nampenda. Sasa kakaangu bwana Nyaga, mimi labda nikupe kitu hiki kimoja kwa mfano yani. Maana napoondokea nayo unaenda kuumia, unaenda kuvumua mzinga nyuki bila kujua madhara wale nyuki wapoje. Fatuma ule pale. Mtoto wa Manani yule anauza mnani, anauza miogo, bado mdogo kabisa kigoli. Kwa nini? Lango nakuita mara 3. Tatizo moyo lango. Moyo wangu mimi unampenda yeye. Moyo wangu unampenda mimi yule. Nafsi yangu. Yaani hapa siongei kama Nyaga, naongea kama nafsi ambayo imejaa na uba wa mapenzi kwa mtu fulani ambaye ndio huyo nilokuambia mimi nampenda. Sawa, lakini mke wa mtu ule kumbuka. Basi tambua hivyo. Hata siku ukisikia nimekufa, sababu ni yeye. Nampenda na nitazidi kumpenda. Nipo tayari kwa chochote. Nife, nisife, aniue, hata nichome kisu, lakini nampenda mke wake Jafari. Nimemaliza. Mimi nashuka bondeni. Sawa bwana, lakini ndio hivyo bwana, jandena maziwa. Nakuonea sana huruma. Mtabaki kulea watoto, mapenzi watapata nje. Kwa nini tusichepuke? Mapenzi umea na kufia, kilichobaki kwenye mapenzi ni mazoea tu. Ukikosea dada, samani lakini kama itakuwa lamba na kukwaza, ila nikwata nijue kitu kimoja au nikwambie kitu kimoja dadangu. Kwa nini tusitoroke dada, tukaanzisha maisha mengine tofauti na hapa? Maana maisha hapa nyumbani sielewi kabisa kati yako wewe na Shemeji. Kwa nini tusiwahame tu dada, tukatoroka tukaangalia maisha mengine huko? Bado kuna maisha tofauti na hapa dada. Ila ni wazo dada, siku imetokea wewe kakuacha na mimi kaniacha ujue. Siku imetokea kufukuza hapa na mimi kanifukuza ujue dada. Tunakaa nyumba yake hapa. Hatutukana, hatutusi. Dada, hii ni fezea. Tushakuwa au mimi nishakuwa mdogo wako dada. Mimi naweza kupambana dada, nitakusaidia wewe. Tuondoke tu dada. Ndugu wangu, wewe bado hujakuwa. Ukikua utaelewa hizo changamoto zote ninazozipitia mimi.
mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Mapenzi. Sasa sikia sasa hapa nimekuta hapa niko jambo hili moja. Bwana Jafari bwana. Kuna kitu mtakelezee bwana, kwa nini mtaa watu wengi wanasononeka. Roho zinawauma sana. Kwa nini unafanya wewe hivyo? Yaani kila siku matukio ni wewe tu, matukio ni wewe bwana. Mtaa mzima bwana unasumbua wewe, makelele kila siku. Mara wewe mnakimbizana, mara unafanya mzangu ngoma, mama kelele huko ndani. Kwa nini unafanya hivyo dada watu? Watu wenda kwa tulikuchangia vizuri, mwisho wa siku unaanza manyanyaso. Mtoto unaonekana una nongo, makelele yako bwana si hatu yawezi. Kama umemchoka mpe dada watu talaka aondoke. Dada mbichi kabisa yule, bado mwali, bado mzuri kabisa na kaka. Wewe kama unamemshinda dada watu bwana, mpe hela yake, mpe mzigo yake na ndugu yake yule bwana tu aondoke. Mshachoka kaka kila siku anakuja kunyomba buku za unga, mela kula mwachi sijui na nini mistaki bwana. Kama imekushinda ndoa sema. Umemaliza? Mimi ndio hilo tu ujumbe wangu baba. Sina chengine. Sikia dogo. Unanisikia vizuri? Wewe siku nyingine ukiniona njiani usinisimamishe. Sawa? Wewe bado mtoto mdogo sana. Sawa? Usinishauri kuhusu ndoa kwa sababu hujui chochote. Sawa? Mbea. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali, nakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende tukaishi mbali. Mbona wewe ni binti mrembo, achana na huyo anakutesi. Unamfanyia kila kitu na bado anakudharau. Mapenzi kwako hana mishepuko kila kona. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali, nakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Wewe vipi? Hebu niachie bwana. Mambo. Safi, shida yako ni? Shida langu vipi jibu langu? Kwani kuna swali uliniachia mimi? Nilikwambia nakupenda. Nataka turudishe mahusiano yetu ya zamani. Sasa leo ni swali au sentence? Yaani mimi moyo wangu unakataa kusahau kabisa vitu vya zamani. Unakataa kabisa. Utaniua mwenzio. Sikiza nikwambie. Tena ukome. Oma polepole kidogo mpaka uzoee. Mimi ni mke wa mtu. Hayo mambo yako ya zamani, sijui tulikuwa shule, sisi tulikuwa wapi, zilipendwa. Si umenielewa? Tena koma. Narudia tena koma kwa msisitizo. Na nakazia. Siku nyingine ukinikuta, unikome kabisa kunisimamisha. Shenzi, zamani ndio. Anakutesa. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali, nakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende tuka. Mbona mimi nanyanyasika jamani kisa mapenzi? Mimi siku nitakuja kumbaka yule. Niende jela mimi hata mimi nikienda mahakamani akiniuliza kwa nini umembaka mimi nadhani nampenda. Kisa kumbaka mimi moyo wangu umeshindwa kusahau vitu vya zamani. Bado nampenda. Unamfanyia kila kitu na bado anakudharau. Mapenzi kwako hana mishepuko kila kona. Achana na huyo
anakutesa. Ninakupenda kweli, toroka uje kwangu twende mbali. Nakupenda kweli, achana na huyu anakutesa. Shemeji, unajua wewe mtoto wa kiume mwenzangu, sawa? Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinavyoendelea shemeji, mimi sipendi au sivielewi. Hivi una tatizo gani kati ya wewe na dada? Maana hata mitaani story mbaya kuhusu nyie au kuhusu familia hii. Shemeji, kwa nini wewe unapenda sana kugombana na dada? Kuna tatizo gani kwani? Shemeji, kwanza nimefurahishwa sana kwa busara yako, na tumekaa hapa kuzungumza maneno ambayo ya kiutu uzima. Ndio shemeji. Kwani dada yako hajakuambia kuwa tatizo ni nini? Hapana shemeji, yeye kuniambia Kabisa? ndio, yeye kuniambia chochote kuhusu. Shemeji, kabla kuja kwako tulikuwa na miaka 3 nyuma nadhani, na baada ya ujio wako hadi sasa hivi una miaka 2. Ndio shemeji. Sasa ni miaka 5. Dada yako bado hajapata mtoto, na mimi nikiwa kama mwanaume, na sio mimi tu, mwanaume yoyote anapooa anatarajia familia. Kwa hiyo nahitaji familia shemeji. Ni sawa shemeji. Unajua kuna baadhi ya vitu mwanadamu kama mwanadamu hawezi kujua vinatokea kwa sababu gani. Mwenyezi Mungu ndiye anajua yeye peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kwa nini dada hana mtoto au wewe kwa nini unakosa mtoto. Pengine kati yenu mmoja anaweza kuwa na tatizo au na changamoto, hakuna ambaye atakayeweza kujua. Mlijaribu baba kwenda hospitali mkapata ufumbuzi wa hilo? Shemeji, ukweli ni kwamba hospitali bado hatujawahi kwenda kufanya check up ya chochote kuhusu mimi na dada yako, lakini kinachoniuma mimi, miaka inazidi kwenda shemeji, sina familia, sina mtoto. Shemeji, hebu nitazame. Unaziona hizi? Hizi sio urembo. Unapoziona hizi, huu ni utu uzima, na ndio maana wewe huna. Au unazo shemeji? Hapana sina. Kwa hivyo basi, mimi umri unazidi kwenda, nahitaji mtoto. Naumia shemeji. Unamfanyia kila kitu na bado anakudharau. Mapenzi kwako hana mishepuko kila kona. Achana na huyo anakutesa. Ninakupenda kweli, toroka uje kwangu twende mbali. Nakupenda kweli, achana na huyo anakutesa. Ninakupenda kweli, toroka uje kwangu twende tukaishi mbali. Toka zamani nilionesha hisia zangu kwako, ila hukuniamini, ukaniona kama kolo. Anakufanyisha kazi ngumu shambani, umpikie, mfulie, na bado anakudharau. Nikabidhi moyo wako na kuahidi nitautunza, sitoweza kukuumiza. Ninakupenda kweli, basi niamini. Vipi tena kulikoni? Kwa machozi mwake chali yangu vipi tena? Hamna nini, msiba utuambiani, sijakuta kwenye hali hiyo. Mtaza mchangamka, flow umependeza nini, namna gani vipi? Umetokelezea leo. Sikiliza langu mdogo wangu. Naomba ujumbe.
Mpelekee Recho. Recho. I say. Bwana mimi mume wake namuogopa sema kweli. Juzi nimekutana naye kanitikisa kanitupa kule uso kunitoa kiuno. Mume wake mkali, mume wake nunda hatari. Niseme tu kweli. Hapo ananipa changamoto. Unasikia? Wewe mtoto wa kiume. Na mimi ndo nina shida. Hebu naomba unisaidie kwa hilo. Kwa kweli mwanangu sana. Kuja njikazi la kwangu la kwako la kwako na kwako. Nikipita pale nikimwona nafanyaje? Nampa. Sasa hapa ngoja niende uwanjani. Nikipitisha pale kwake pale nampitishia unasemaje? Fanya hivyo. Ni wapi bana. Achana na huyo anakutesa. Achana na huyo anakutesa. Ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali. Nakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa. Ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende tukaishi mbali. Mbona wewe ni binti mrembo. Achana na huyo anakutesi. Unamfanyia kila kitu na bado anakudharau. Mapenzi kwako hana mishepuko kila kona. Achana na huyo anakutesa. Oya. Vipi? Nilijua. Safi mjomba. Umeangusha kitu nisaidie kutafuta? Hamna, shikamoo. Kuwa nayo upate yako. Mbona unanyatanyata kwenye nyumba za watu vipi? Naongea mimi? Mbona unanyatanyata kwenye nyumba za watu? Hamna. Hamna? Hamna bwana, nilikuwa napita njia tu. Alafu wewe? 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 Unajua sikuelewi wewe. Mara ya pili najua tunaonana. Mara ya kwanza uliniambia utumbo wako siku ile. Alafu leo nakuona unanyatanyata nyumbani kwangu. Vipi kwani? Hamna, mimi napita njia tu. Unapita njia? Kuna njia hapa? Ya unakuja unatambaa kama nyoka na ukuta hadi unataka udondoke. Vipi? Unatambalia ukuta mtoto wa kiume kama nyoka yani. Kuna tatizo gani? Mimi nilikuwa napita zangu njia tu, tunajua tena huko napita zangu hivi bana. Alafu huo mkono umeshika nini? Kama kuna kitu unaficha. Hamna chochote. Hamna chochote sasa. Hem, tuone hicho kitu ulichokificha. Shika chochote bwana. Huku nyuma huku mdogo vipi, mbona kama unazingua? Huku nyuma huku kuna kitu, hem, lete kwanza, lete kitu. Lete kitu kwanza na wewe, mbona kama unazingua? Kata sasa kikuu. Wewe cha nini hicho bana? Yaani hichi ndio kifanya unyate kwangu hapa. Sawa? Alafu kwanza siku zingine sitaki kuona na katiza kwangu. Wewe mpita hivi. Toka! Huku wewe pita huku. Rudi huku. Alafu wewe kichwa chako kibovu. Rudi huku. Shenzo. Hichi karatasi kina nini hichi? Tukutane Mbuyuni Nyaga. Huyu Nyaga huyu. Huyu Nyaga namjua. Hichi kitakuwa na sababu hichi. Afu huyu dogo naye simuelewi. Hebu subiri kwanza. Nitajua cha kufanya. Acha nikiweke. Achana na huyo anakutesa. Ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali. Ninakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa. Ninakupenda. Toroka uje kwangu twende. Werocho. Wewe mke wangu. Be.
Njoo mara moja hapa. Mke wangu, kuna jambo linaendelea unanificha. Jambo gani? Ha? Jambo gani? Kuna jambo linaendelea unanificha. Jambo gani hilo? Kuna kijana kaja hapa. Kuna vitu sivielewi. Amekuja na karatasi. Hii hapa. Umeiona hii hapa? Subiri kwanza. Huyu Nyaga ni nani? Nyaga ndio nani? Mimi simjui huyo Nyaga. Nyaga umjui? Simjui na jina kwangu gani kabisa? Una uhakika? Una uhakika umjui? Ndio na uhakika. Kabisa. Ndio simjui. Mke wangu, kama kuna kitu unanificha, nikija kutambua nitakufanya kitu kibaya. Sawa? Mimi huyo simjui, huyo Nyaga simjui kabisa. Simjui. Wewe chunguza. Sawa, haina shida. Mimi nitafanya uchunguzi wangu kimya. Na kama kuna lolote unanificha, narudia tena, nitakufanya kitu kibaya. Ulimwengu wote utashangaa. Mimi huyo Nyaga simjui. Basi sawa. Acha mimi niwe mpole kwa hili. Lakini elewa kwamba nitajua. Wewe unanionea tu bure. Mimi wewe nimekwambia simjui jamani. Nimekwambia nitajua tu. Wewe chunguza. Najua kabisa unatafuta vitu vidogo sawa. Ni maji tugombane. Sawa, wewe endelea na mambo yako. Lakini nitajua tu. Na kuahidi nitautunza. Sitoweza kukumiza. Mimi nakupenda kweli. Basi niamini. Achana na huyo anakutesa. Nakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali. Ninakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa. Ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende tukaishi mbali. Baoro. Hivi wewe una akili kweli wewe? Nishakwambia ukome kunifuatilia, umenielewa eh? Hivyo message zako unavyovituma vya nini? Tena koma, usiniharibie ndoa yangu. Si umenielewa? Unaelewa thamani ya ndoa wewe? Lakini Lecho. Lecho nini? Mimi nakupenda. Kupenda ndio mdudu gani? Tena sasa nikwambie, koma. Alafu nikupe taarifa. Mume wangu yakatasa ulomtuma ule chizi mwenzio ameshaiona. Na anakutafuta. Anakutafuta. Sasa atakachokufanya utajua mwenyewe. Mshenzi wewe. Nyaga ndio nini sasa? Sasa subiri. Mwenzako anakutafuta huyo Nyaga, huyo anataka kumjua. Na akija kukujua, utakoma. Utajijua mwenyewe na ujinga wako. Mpumbavu nini wewe? Usije ukanaribia ndoa yangu. Usiniharibie maisha yangu. Kama ungekuwa unanipenda kwa singeni toka huko. Ulikuwepo wapi? Lecho. Tambua. Sitaki. Tambua tumetoka wapi mimi na wewe basi. Tumetoka wapi? Mbona kipindi huko tupo shule moto tunapendana? Shule. Sio ni shida nini hapa? Hiyo maisha shule. Sio maisha sasa. Si umenielewa? Sasa nakwambia tena kwa mara nyingine. Koma usije ukaniharibia ndoa yangu. Nina familia yangu. Usiniharibie maisha yangu. Ungekuwa unanipenda kweli, hayo maisha ya shule yalivyopita ungenioa. Sasa maisha shule, wewe baada ya kumaliza shule umependa sisi tulipokuja kuonana wakubwa wazima tayari. Kuonana wakubwa wazima ulienda nyumbani kwetu? Mimi nakupenda hata kama. Mimi sikupendi. Yaani mimi sasa sikupendi. Sasa mimi nimekukosea nini? Nishakwambia. Nyaga, naomba usiniharibie maisha yangu. Usipende kuniingia maungoni. Nishachoka sasa na vituko vyako. Lecho, mimi vovote na iwe. Mimi kuwa kufa, kuzikwa, nioze. Mimi nakupenda. Hayo vovote vile na iwe hata kila kunitoa roho yeye mimi anitoe. Mimi siwezi kukubali. Sikutaki sasa. Na mimi nakutaka. Sikupendi. Nakupenda. Sasa kama unataka kujua upande wangu pili ukoje, nitaanza na mimi kukuonesha kabla hata mume wangu. Si umenielewa? Lecho. Nipo tayari. Kufa, kuzikwa na vyovyote vile. Usifanye kichaa. Ndio. Sasa subiri kichaa mwanzo atakavyokuchia na mume wenzio ili akufanyia ninachojua. Mshenzi wewe. Kama unipendi mbona umekuja? Nimekuja. Hapa nimekuja kukupa ujumbe wako kwamba sikutaki na sikupendi na usinifuatilie katika maisha yangu. Niache na ndoa yangu. Toka. Sasa nini wewe? Wewe malaya. Wewe. Yaani nitakufanyia kitu hicho je kufanywa mbwa wewe. Lecho. Tena koma kabisa. Lecho nani? Lecho. Mimi nakupenda. Mimi nakupenda Lecho. Sitaki bwana mjinga nini? Lecho nini? Unanipenda mamangu mzazi au babangu mzazi wewe?
Mshenzi. Lacha! Lacha! Mastermind and that shit. Ona, fanya urudi nyumbani mapema, maana baridi linachoma choma. Ona, fanya urudi nyumbani mapema, maana kwani baby uko wapi? Niambie, unakuja saa ngapi? Nijue, maana nishachoka kusubiri. Ona nishachoka kusubiri. Tatizo so mimi hali baby soko imenizidia hali baby wa moto. Tatizo so mimi hali kaje nikusogele, kamvua kanyeshe nyeshe nikukumbatie, kabaridi kaje nikusogele. Bashe. Shemeji. Sio uje na jembe basi tuingie limalima hapa haraka tumalize tuondoke au. Ni kweli shemeji, ningekuja na jembe lakini sasa wewe endelea tu shemeji. Kwani pale nyumbani una kazi gani shemeji? Hauna kazi yoyote nyumbani pale? Inafaa kama kazi kama hizi tumepanda miogo hii inatusaidia. Afu mimi wakati mwingine najitoa tu kupanda miogo kama hii tuipalilie, mwisho wa siku tusaidie wote pale nyumbani shemeji. Kwa hiyo elima tu, watu usijali. Na kama umechoka, ni kwamba sijaja na jembe hapa, nimeacha nyumbani. Wewe kama umechoka hapo, beba jembe, rudi nyumbani. Na ukisharudi nyumbani, sio kurudi, unapofika nyumbani hakikisha unamchukua na dadako, mnafanyaje? Mnaondoka pale. Kama kazi inakushinda. Yaani asili yangu mimi huwa sifugi mbwa asiyewinda. Sawa. Wewe kama umechoka, acha jembe, rudi nyumbani. Alafu nisiwakute. Hakikisha siwakuti nyumbani, sawa? Kinachofuata utachagua mawili kati ya mawili, chagua moja. Uende nyumbani, usiwakute au endelee kulima. Vinginevyo ulima, ukitoka hapo utoke na hiyo miogo urudi nyumbani, mkachemshe pale. Mimi naondoka kwenye mizunguko yangu. Sawa shemeji? Umenielewa? Ndio shemeji. Hichi kisu mkuachia unaende nacho. Hamna shida shemeji nacho. Shika. Nakula muogo na maji hapo pale. Sasa mateso mpaka lini? Mpaka lini haya mateso? Lini?
najua siku yangu itafika. Mungu nipe mwisho mwema, itabaki milima na bahari. Mungu nipe mwisho mwema, tumezaliwa mara moja tu, tutakufa mara moja tu. Hai ni zawadi kubwa ya pekee kutoka kwa Mungu. Mungu anijua vema, wajua akili na mawazo yangu. Kifo hakiji mara mbili, na sisi hatuishi mara mbili. Kinachoniumiza mimi, tukifa tutaenda wapi? Sema nami kwanza. Nakupenda. Kama unataka kujua upande wangu vile ukoje, nitaanza na mimi kukuonesha kabla hata mume wangu. Si umenielewa? Nipo tayari kufa, kuzikwa na vyovyote vile. Ndio. Subiri kichamuzi atakapokutia na mume wenzio ili akufanyia anachojua. Mshadi wewe. Kama unipendi mbona umekuja? Nimekuja kukupa ujumbe wako kwamba sikutaki na sikupendi na usinifuatilie katika maisha yangu. Ni yake na ndoa yangu. Toka. Nini wewe? Wewe malaya. Wewe mimi nitakufanyia kitu hicho nyewe kufanywa mbwa wewe. Tena koma kabisa. Lecho na lecho. Nakupenda. Lecho. Sitaki bwana mjinga nini? Lecho nini? Unanipenda mama mzazi au baba mzazi? Wewe. Wenyaga mimi sinaongea naye. Nakupenda. Unampenda nani? Siwe rafiki yangu mimi huyo. Maskini ya Mungu ameshamteka mtoto watu, mke wa mtu huyo. Kijana mwenzetu tumpe pole, huyo kaumia. Sema nini? Hem, kwanza tuache hapo. Mimi nina wazo. Leo pita zangu bwana, nimekuta mama Franco pale kaleta mali mpya. Kwa nini tusiingie pale ubanda? Kuna watoto wadogo wa bichi kawashusha. Kwa nini tusiingie tukapate moja baridi tuondoke nao? Mwanangu unasemaje? Lango. Ndio wewe. Lango. Katika siku umeongea ujinga, katika siku umezingua, leo umezingua mdogo wangu. Taratibu basi na yenyewe. Ukome. Sitaki upuuzi wako kuja kuongea mbele ya masikio yangu. Sitaki. Niache Lango. Sitaki Lango, niache. Basi sawa. Basi baba. Usije ukarudia Lango, niache. Siongelee ujinga mimi. Baba unanikuda kata kuniua yangu. Niache. Ngoja leo nikuache, ndio kwanza akili yako haijakaa sawa. Ndio zangu sije kaniua, maskini ya Mungu. Ukiona unakuja na baba, naenda. Kaa mbali na mimi. Na mimi naenda. Anayekufaa kwa ziki huyo ndo rafiki. Leo unanitupa mimi mwanao. Na urafiki utakufa kwa ajili ya upumbavu wako. Sitaki. Sawa. Sitaki. Barua zako peleka mwenyewe. Sitaki. Ndio maana hakupendi. Lango. Hakupendi. Utanipa kesi. Ndio maana hakupendi. Unanifanya kesi. Bado wanakudharau. Nikabidhi moyo wako na kuahidi nitautunza, sitoweza kukumiza. Mimi nakupenda kweli, basi niamini. Achana na huyo anakutesa. Nakupenda kweli, toroka uje kwangu twende mbali. Ninakupenda kweli, achana na huyo anakutesa. Ninakupenda kweli, toroka uje kwangu twende tukaishi mbali. Baoro. Naam shemeji. Nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie, au kuna swali moja nataka unijibu. Bila shaka shemeji. Unamjua Nyaga? Nyaga? Nyaga. Amjui? Hapana, simjui Nyaga shemeji. Kweli?
Ndio shemeji. Yaani katika masiku yote hapa tupo wote hapa mtaani hujawahi kumsikia mtu anaitwa Nyaga? Ndio shemeji. Na ningekuwa namzania au wala kumuhisi basi ingezosema chochote shemeji. Anakufanyisha kazi ngumu shambani. Kwani kuna shida? Umpikie, umfulie, Nataka kujua ni na bado anakudharau. Nikabidhi moyo wako na kuahidi nitautunza, sitoweza kukumiza. Mimi nakupenda kweli, basi niamini. Achana na huyo anakutesa, nakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali, ninakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa. Lecho. Wewe Lecho. Za saizi. Salama vipi? Kwema kabisa. Kwema. Sasa bwana, mimi na jambo moja nataka nikueleze. Hivi kwa nini unamnyanyasa rafiki yangu? Hivyo umetumwa? Yaani nakuuliza umetumwa? Hapana. Mimi nilijua mtoto wa kiume uliokamilika, kumbe wewe kuwadi. Mbona na mambo ya kike wewe? Kina nakupenda rafiki yangu ujue. Koma wewe. Kamwambia akampende mama yake mzazi, mimi nimeshaolewa. Si unanielewa? Alafu na wewe kipi kipost yatakukuta mazito. Malaya wote. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende mbali, ninakupenda kweli. Achana na huyo anakutesa, ninakupenda kweli. Toroka uje kwangu twende tukaishi mbali. Mbona wewe ni binti mrembo, achana na huyo anakutesa. Unafanyia kila kitu na bado anakudharau. Mapenzi kwako ana michepuko kila kona. Achana na huyo anakutesa.